Diamond na bita hapa baba anafisia mabodyguard. Hatupi hela lakini ndugu zetu mnatusaidia kwa maisha ya kweli. Alafu mjafikia maisha hayo. Kweli kweli. Nakumbuka hata kesho upite na lenzi blaza. Asante sana blaza, familia. Kizazi blaza. Asante sana. Nakumbuka blaza. Kweli kweli. Usahau wana blaza. Mungu wema hawezi kusahau. Hamna noma familia. Nimeona tu dada rangi yake nikakumbuka blaza. Umenipa bali nimeenda kuchukua t-shirt blaza. Kweli umechukua kweli? Nimechukua nimefurahi. T-shirt maisha ya kweli. Ndugu yangu nimemgia hela ameenda kula tumeishi. Sasa ina fourth place baza respect baza mama tupo pamoja bro tupo pamoja bro mimi baza yenyewe uko na moyo baza utafanikiwa tupo pamoja bro sio kweli na roho baza tupo pamoja bro sio rasta uongo baza kizazi kweli dadangu kweli mimi dadangu mimi nakwenda nakukubali dada una roho mbaya dada watu wengine hata wafungui kio dada hiyo gari nimeosha dada sijapewa hata mia wezi kwa mimi lakini kizazi ila baza sijaosha hata gari tupo pamoja bro yani kweli sio kweli yani kweli usiwaze kabisa kumbuka maisha yetu ya ni kweli ni kweli ni kweli mimi najua bro najua maisha dada yangu nakupenda brother nakupenda naombea kwa Mungu tupo pamoja ndugu yangu wala usiwaze wala usiwaze no usiwaze usiwaze kizazi brother tupo pamoja familia usichoke pambana bro kizazi hamna noma bro.